sehemu kukutupa, amangalia kamti yako anaovu, akapata unazana. Na wanda amekutupa kwa Yesu wa sifuwe. Tungele. Mbili, inasema, umei tetemesha nchi na kuipasua, upapole palipo mumoka, maana inatikisika. Kwa Yesu wa sifuwe. Kwa sehemu kwa itapelisha dunia mzima, Yesu asifiwe. Wakati tutakapotubu ndio ataponya ulimwengu, Yesu asifiwe. Kutubu inaenda kwa magoti ili aponye ulimwengu. Wakati unamwambia mtoto asangane uko peke yako, utaponya peke yako na utapofusha wengine. Lazima utubu ili uponye ulimwengu, lazima utubu ili aponye ulimwengu, Yesu asifiwe. Daktari asipofanya kazi, tutaisha tukiwa wagonjwa, tutaisha tukikufa. Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ndio unapata sana kwa nafasi ya kutubu ili Mungu apone ulimwengu. Ili Mungu tena kutubu kwako na mapenzi ya Mungu. Kwa Yesu asifiwe. Tatu, umewaonyesha watu wako mazito na kutunywesha mvinyo ya kutuimbisha. Kwa Yesu asifiwe. Asante Mungu. Mungu ameonyesha mafuta kwa nini? Kwa maana umeshindwa kutubu. Wakati niliambia utubu, ukaona nimekusana. Wakati niliambia ni wakati wa kutubu, ukaona tu. Basha hapo. Nikamwambia ba, acha ndio hapo kwa ndani. Watakuwa akaitia utata kwa Yesu asifiwe. Akaitia utata. Niliambia subu akaitia utasema 100% yako tusoma zile zile. Ndio ba, ndio maana Bwana ameonyesha ufupi. Kwa maana kile kuangalia account inasema zile zile. Kwa maana wakati unaambia tubu au kufanya chochote, unaambia tubu upone dunia, unatubu upone familia yako. Kwa Yesu asifiwe. Hii ni wakati wa kutubu, si wakati wa kuangalia mwenzako. Ukaangalia mwenzako ukaona kwa amani, na hapa ukaona kwa amani, achana kwa nguvu, askofu atambiana kwa amani mkweli na paradiso ni kweli. Thank you.
wako wa kuume utuitikie. Utapewa protection ya kulinda familia yako, utapewa protection ya kulinda kila mtu. Labda wewe peke yako utasimamisha kanisa. Askofu labda ataweza, Pastor Nzairia ataweza, Omba ataweza. Wewe ndio kwa hapo, wewe ndio Mungu ameweka simamisha. Utaona manabii wakizunguka, wafanye chochote. Askofu aibii, wafanye chochote, wasimamishe kanisa hii. Kwa maana Bwana alichagua mgoja asimamishe. Labda mwewe kwa hapo unachagua kusimamisha kanisa hii, Bwana Yesu asifiwe. Lakini utasimamisha kanisa hii kwa kukaa vyema, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona mwenendo uko hivi, au utasimama, Bwana Yesu asifiwe. Utatangaza tufanye hii, sasa tunataka kabisa, Bwana Yesu asifiwe. For example, bila sababu upate askofu akakuwa Bwana Yesu asifiwe. Utamfuata tena. Simanga hiyo ndio alikuwa anakuongoza, lakini anapotoka Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya kanisa hakukanisa ila kuonyesha njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haiko huko, anaomba kwa kanisa ili kutoa wako huko wakitoa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia kama askofu kuonyesha wengine, si kuona raha wajana tafuta kuna basi pale ndio kwanza ukisikia hiyo tofauti kuna basi ndio kwanza kasa hii ufanye na Baptist school. Kuna vijana wangeacha kabisa waende kwa Bwana Yesu asifiwe. Ukaenda huko akiwa sadaka ya kipimo. Ulimwiz wende basi Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa judgment ukaulizwa kati ya basi na Mungu ani mpiga na Mungu. Bwana ungeona basi. Niambia sipu sitakuweza peke yako. Niambia pale mtu. Lakini mko hapa hampenda huko, mnapigia stand, mnaambia dini wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anaenda kuwatengeneza mahali pa Biblia. Mahali mtakaa, lakini mko tutakaa kutakaa walio watakatifu. Wanao mwekea mbele za Bwana, ndio atakaa kwa Biblia. Ndio amesemeka makao ya Biblia. Mtakaa Bwana, mpaka makao ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mtakaa Bwana. Usitani umetoka wapi? Usitani umetanishwa na nani? Wewe uliyetanishwa
Asante, shalom. Bariki na kiongozi wa ibada.